On to a really sad story here. Now, the family of Jane Kekenyi in Ilchamas Ward in Baringo County has been plunged in mourning after four family members died when a boat they were in capsized in Kokwa Island in Baringo. On Sunday, the remains of the four, three children and their uncle, were retrieved from Lake Baringo during the third day of the rescue mission by a multi-agency team. Our very own Mary Ann Nyambura has more. Oldepe Isinya Village, Ilchamus Ward. Mourners have flocked Jane Kikenyi's home to condole with a family that has lost four of its members at a go. The four were among seven people who died when their boat capsized 3 days ago. An emotional Jane Kikenyi shows us the memories of her three children, Abigail, Ruth and Martha Kikenyi, and Jane's brother Dennis. Memories she will hold dear despite their passing. Niko na usuni kubwa sana kwa sababu ya nilipoteza watoto tatu na brata wangu sasa wakakuwa wanne mwenye ananifuata. Hata hiyo maneno alitupata kwa mshtuko kubwa sana. Nilikuwa wanasema ajali hapana shughulika. Akitokea imetokea. Jen says her children aged 14, 12 and 9 had a promising future. She was hopeful that they would get the family out of abject poverty. Kwa sababu watoto wangu walikuwa wameniambia mom sisi tukusoma tutakupeleka kiango kingine utakuwa tena na taabu. Kwa sababu mimi nilikuwa nategemea hao watoto sina mtu wa kutegemea ila ni hao watoto wangu. Lakini vile walienda tawapata Mungu anisaidie. Na Mungu atajua pale nyataniweka. The family that is preparing to bury the four members has a huge burden to offset morgue expenses and give their loved ones a befitting send-off. Ni familia ambayo ni maskini. Ni familia ambayo hatuna hawana uwezo. Wamepoteza watoto wanne safari moja. Sasa tunaomba tu wahisani na serikali isaidie familia isimame. Ni mzigo sana. Kwa hivyo tulikuwa tunauliza tumsaada kwa serikali watupatie nguvu hii kazi iwezekane kufanyika. The four family members were among 23 students who were heading to church in Kokwa Island on Sunday when their boat capsized. The boat's propeller is said to have been entangled in a fishing net. 16 students were rescued while the remains of 7 students were retrieved after a 3-day search and rescue mission by a multi-agency team comprising Coast Guards, Marine Police, Kenya Red Cross, and local divers. Mary Ann Nyambura, Citizen TV.